Najua si jambo ambalo unaweza ukashabikia ukisikia kwamba mtu amepelekwa katika jela, na huku sasa haya kijiri ni kwamba ni jambo ambalo Jowie Irungu ambaye aliweza kushtakiwa kwa mauaji ya Monica Juma aliweza kuzungumza na kujifungua kwa mara ya kwanza kuhusu kile ambacho kimeza kupitia, na natumai kwamba ni taarifa ambayo mara mingi sana watu wako kufuatilizia, watu wamekuwa kifuatilizia, ila hakuna kingine zaidi ambacho watu wanajua kwamba aliweza kutolewa. Jowie aliweza kuzungumza akiwa katika show moja akizungumza, anasema kwamba yani hata kama unamchukia mtu sana usiwe kumuombea kwamba aweze akapelekwe jela. Ile wakati ambapo alikuwa katika sehemu ile ya maile katika ile jela ya Kamiti, aliona makubwa sana na kaona kwamba watu wanatabika. Kulingana naye ni kwamba zile jela za humu nchini kama hazisaidii sana atakubadilisha ama kubadilisha mtu. Kumbuka yeye anasema ili mtu aje aweze kubadilika ni kwa sababu ya yeye mwenyewe, fikra zake, ameshafanya uamuzi wa kibinafsi kwamba yeye atakuwa anabadilika. Kile ambacho kimejiri ni kwamba pia wakati ambapo una changamoto ndio utajua kwamba nani ni rafiki yako na nani si rafiki yako. Anakuja kukiri kwamba yeye ile changamoto wakati ambapo alikuwa anakabiliwa na ile kesi ndio wakati ambapo alijua kwamba ni kwa kweli nani ni rafiki yake na nani si rafiki yake, licha kwamba baada ya kutoka aliweza kupoteza baadhi ya mali yake, huku pia uhusiano wake ambao ulikuwepo kati yake na Jackie Maribe pia ukiwa kwamba uliweza kuharibika kwa sababu ya moja mbili tatu, kwa sababu ambazo pia zinaeleweka, kwa kuwa pia Jackie Maribe alikuwa aliingizwa katika hii kesi. Na baadaye anaendelea sana maisha yake, anasema kwamba licha ya kwamba yeye alikuwa mfanya kazi katika ile taasisi kama mwanajeshi ama kufanya kazi katika forces, lakini baada ya kupitia haya na kurejea ameweza kufanya maamuzi ya kivyake na ameweza kufanya mabadiliko sana, ameweza kubadilika kwamba hata amekaingia anaimba nyimbo za injili na ametoa wimbo wake ambaye anakwenda kwa jina Nishikilie. Lakini taarifa ambayo usije lijua katika kati ambapo alikuwa pale ni kwamba yeye watu walikuwa wanamuogopa sana. Maanake kisa chake ni kitu ambacho kilikuwa watu kila mtu alikuwa anajua wakiwa pale wanatutizama tu. Kitu ambacho haijaweza kumtoka ni akifika mahali ambapo kuna ile sehemu za zile yani ukuta, anashtuka sana kwa sababu alipokuwa katika ile romande ama alipokuwa katika jela ya Kamiti alikuwa katika chumba fulani ambao kilikuwa chumba ndogo sana. Sasa pale ndo alikuwa pake kile kitu anakifanyia pale. Hata baada ya kutoka nje akiwa anatangamana tu marafiki yake na familia yake, shughuli yake inakuwa vigumu sana kwa sababu anaogopa akiona ameingia chumbani, yani anahisi kwamba inarejea, anadhihisha kwamba ile hali ya kukaa Kamiti ni kama inarejea. Ndio kitu ameweza kukifanya akisema kwamba kila mtu afanye kitu mzuri na kila mtu aombe Mungu, kwa sababu kwa hii maisha kila ambacho itasababisha wewe ukue binadamu na ukue na amani na ushirikiane na watu vizuri basi ni ile uwepo wako ama ile uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Ndio kauli yake Jowie akizungumza katika interview moja humu nchini. Kumbuka kwamba Jowie aliweza kukamatwa kulingana na ile akiweza kushukiwa kwa mauaji ya Monica Juma ambaye alikuwa mfanyabiashara mashuhuri sana, lakini ndio story ipo imebadilika, na kama ni kitu ambapo ipo basi sisi tunamtakia mema tu, mambo ikuwe fresh, yani maisha iweze kusonga kwa njia nzuri. Ni take care, Vinodwar.